Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA limemtunuku cheti cha utambuzi wa ujuzi wa Kiswahili balozi wa Poland nchini Tanzania Bwana Krzysztof Buzarski baada ya kufanya mtihani wa kupima mahiri wake wa Kiswahili na kufaulu kwa hatua ya juu kiwango cha kati. Hapa anaeleza kaimu katibu mtendaji wa BAKITA Bi Consolata Mush. Hapa kwa hafla fupi ya kumtunuku cheti cha utambuzi wa ujuzi wa Kiswahili balozi wa Poland nchini Tanzania Mheshimiwa Krzysztof Buzarski. Mheshimiwa alifika ofisini kwetu na kuomba kufanya mtihani wa ujuzi wa Kiswahili. Kutokana na maombi hayo, tulifanya naye mazungumzo ya awali ili kupima kiwango chake cha uelewa wa Kiswahili na tuweze kuamua tumwandalie mtihani wa hatua gani. Mtihani yetu ni hatua tatu, yaani hatua ya awali, hatua ya kati na hatua ya juu. Aidha kwa hatua zote tatu kuna viwango, kiwango cha chini, kiwango cha kati na kiwango cha juu. Mtunikiwa alionyesha ujuzi wa kiwango cha juu. Kutokana na mapenzi ya dhati ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli juu ya lugha ya Kiswahili, amekuwa mstari wa mbele katika kuhimiza mabalozi na wageni kujifunza lugha ya Kiswahili wawapo hapa nchini na kuwafunza wengine ambao wanabeza lugha ya Kiswahili. Balozi wa Urusi amekuwa mfano kwa mabalozi wengine baada ya kupongezwa na Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana kwa kuzungumza Kiswahili, umekitangaza Kiswahili vizuri. Unajua wapo wa Tanzania wanaojifanya wao wanajua Kiingereza sana. Hawazungumzi Kiswahili. Wewe unazungumza Kiswahili kizuri sana. Mungu akujalie sana. Asante sana. Asante endelea sana. Kuwafundisha Watanzania ambao wanadharau lugha yao ya Kiswahili. Asante. Wewe unawafundisha kwamba Kiswahili ni kizuri na kwamba Urusi kuna vyuo vikuu vine vinafundisha Kiswahili. Ndio. Nafikiri na Tanzania wataelewa vizuri. Tunaona fahari sana. Hongera sana. Asante. Kiswahili oye. Asante. Aya. Oye. Aya, asante sana. Kutokana na hali hiyo, balozi wa Poland nchini Tanzania Bwana Krzysztof Buzarski alipiga hatua zaidi kwa kujifunza lugha ya Kiswahili na kutaka kufanya mtihani wa kupima umahiri wake wa lugha ya Kiswahili katika Baraza la Kiswahili la Taifa. Hapa anaeleza sababu za yeye kujifunza Kiswahili. Mimi ni balozi wa Jamhuri ya Poland katika Tanzania. Kwanza kabisa, ninataka kusema kwamba nimefurahi sana kufaulu mtihani wa Kiswahili hapa BAKITA. Ninafikiri labda mimi ni mwana diplomasia wa kwanza kwa muda mrefu ambaye aliamua kupata cheti cha BAKITA kirasmi. Nilijifunza Kiswahili tangu mwanzo wa mwaka 2017 na mwishowe mwezi wa kumi uliopita nilifanikiwa kupata ushahidi rasmi wa kuongea lugha hii vizuri. Nilikuwa na sababu mbili za kujifunza Kiswahili. Sababu ya kwanza, kabla ya kuja Tanzania, nilijua kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli alitoa maombi kwamba wageni waongee lugha hii. Nilidhani pia kwamba labda utawala wa Tanzania watataka kutumia Kiswahili kwenye mawasiliano yetu ya kawaida. Sababu ya pili, nilifikiri pia kwamba kujua lugha ya wenyeji wa Tanzania itanisaidia kufanya kazi yangu, hasa sehemu ambazo watu hawaongei Kiingereza vizuri, kwa mfano vijijini na sehemu za magharibi mwa Tanzania. Ilikuwa kweli. Sasa nina uzoefu wa kufanya kazi Tanzania na nimejua kuwa kuongea Kiswahili inaweza kukusaidia sana. Ninadhani vile vile ni swala muhimu sana kwa mwanadiplomasia kuongea lugha ya nchi wenyeji wake. Mara nyingi kwangu nilipoenda vijijini nilipata shida kuwasiliana katika Kiingereza, lakini watu karibu wote waliongea Kiswahili. Kitu kizuri pia ni kwamba ninapoanza kuzungumza na watu wale katika Kiswahili wanashangaa na wanafurahia sana. Hatimaye ninafikiri kuwa kujua Kiswahili ni ufunguo wa utamaduni wa asili ya Tanzania. Kiswahili sio lugha tu, ni njia ya kufikiri vile vile. Hata inaweza kuwa njia ya kuburudika na kuendelea maisha yako. Mwisho kabisa, ninapenda kuwashukuru sana BAKITA
kwa kutengeneza mtihani wangu. Nashukureni sana. Nashukureni sana. Ningetaka kushukuru pia mwalimu wangu wa Kiswahili. Ni kitu muhimu sana kuwa na mwalimu mzuri sana, na mwalimu wangu ilikuwa mzuri sana. Na katika miaka mitatu alifanikiwa kunifundisha Kiswahili vizuri. Na sasa ningetaka kumshukuru Joshua Mshani kwa kujifunza, ilikuwa mwalimu mzuri. Naye mwenyekiti wa bodi ya BAKITA Dr. Method Samuel amemtunuku cheti hicho kisha kumpongeza balozi huyo kwa kujifunza Kiswahili kwa hiari. Pia ameeleza maendeleo ya Kiswahili nchini Tanzania kwa wageni, kisha kuishauri serikali namna ya kuangalia kuweka sharti la wageni kujifunza Kiswahili. Jitihada kubwa katika kujifunza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee kabisa na kupongeza sana mheshimiwa balozi kwa hatua hiyo. Ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, labda tu ningependa kutumia dakika chache kuzungumzia tu hali ya maendeleo ya lugha ya Kiswahili kwa wageni Tanzania. Kufanya mtihani huo mwepesi, lakini karibu miaka ilivyoenda swala hilo likatoweka, na labda sasa wakati umefika, nafikiri kujaribu kuangalia upya namna ya kuweza kulifikiria kulirudisha swala hilo upya, na kuweka tu sharti fulani kwamba mgeni anapokuja basi ajifunze lugha ya Kiswahili. Na hili, ndugu wageni mlioko hapa, si takwa gumu, na ni takwa lenye maslahi na tija kwa pande zote mbili. Yaani kuanza kampuni ya kigeni inapokuja Tanzania kufanya kazi na wageni, na wageni hawa wanatakiwa kufanya kazi na Watanzania ambao labda baadhi yao au wengi wao hawajui lugha ya Kiswahili. Hebu jaribu kufikiri, mawasiliano ni magumu kiasi gani. Kwa hivyo, kuto kujua lugha ya Kiswahili kunaongeza sana gharama ya uendeshaji wa makampuni, kwa sababu watalazimika kuwa na wakalimani wa kurahisisha mawasiliano kati yao na wenyeji. Na kama sote tunavyojua wataalamu wa lugha, kadiri unavyoendelea kufanya ukalimani na kutafsiri, ujumbe hupungua kwa namna fulani. Kitu kikisemwa kwenye lugha ya kigeni kitawekwa kwenye lugha nyingine, unapotoa kwenye lugha chanzi na kupeleka kwenye lugha lengo, kuna ujumbe fulani unapungua, kwa sababu lugha hizi hutofautiana sana. Kwa hivyo sio tu inaongeza gharama za utendaji za makampuni hayo, lakini una athari hata mawasiliano ya kawaida. Kwa hivyo swala hili ni swala la msingi la kulifikiria upya, kujaribu kurudisha wageni wakijifunza lugha hiyo wanawasiliana moja kwa moja sasa na Watanzania.